Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tulio kuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mjasiriamali aliyekumbwa na mshtuko wa kiuchumi wakati wa COVID-19 au shuhuda wa msemo wa wahenga, usiweke mayai yote kwenye kikapu kimoja. Kulikoni? Yaani kwamba kama una biashara yako unafanya au kuna kazi umeajiriwa, jitahidi uwe na kitu kingine cha pembeni. Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili ni uchambuzi wa methali mkosa titi la mama hata la mbwa hulamwa. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za Umoja wa Mataifa leo, ikiwa ni mada kwa kina katika harakati za utalii Tanzania sambamba na umuhimu wa mnepo katika kujikwamua kiuchumi pindi majanga yanapotokea. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha. Habari kwa ufupi. Takwimu mpya zilizotolewa leo katika ripoti ya shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO kuhusu malaria zinaonyesha kwamba nchi zote duniani zilisimama kidete kwa kiasi kikubwa dhidi ya vikwazo zaidi vya huduma za kuzuia, kupima na matibabu ya malaria mwaka 2021, hali iliyosaidia kupunguza idadi ya wagonjwa na vifo hata wakati wa janga la COVID-19. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu wa WHO, amesema kufuatia ongezeko kubwa la wagonjwa wa malaria na vifo katika mwaka wa kwanza wa janga la COVID-19, nchi zilizoathiriwa na ugonjwa wa malaria ziliongeza juhudi zao na kuweza kupunguza athari mbaya zaidi za usumbufu unaohusiana na COVID-19 kwa huduma za malaria. Tunakabiliwa na changamoto nyingi, lakini kuna sababu nyingi za matumaini. Kwa kuimarisha hatua, uelewa na kupunguza hatari, kujenga mnepo na kuharakisha utafiti, kuna kila sababu ya kuwa na ndoto ya mustakabali usio na malaria. Mkutano wa 15 au COP15 wa Umoja wa Mataifa kuhusu mkataba wa kimataifa bioanuwai CBD ukiendelea mjini Montreal, Canada. Katibu mkuu wa CBD Elizabeth Mrema amesema kila mtu popote alipo anapaswa kutambua kwamba bila bioanuwai hakuna maisha duniani. Ujumbe kutoka kwangu ili kila mtu hata aliyoko kijijini aweze kuelewa kwamba kinachofanyika hapa ni muhimu. Kila mtu anatakiwa ajue kwamba ili aweze kupata chakula chochote anachokula, iwe ni ugali, iwe ni kisamvu, iwe ni maharage, hii yote inatokana na bioanuwai. Kila mtu anatakiwa ajue kwamba hii hewa tunayoivuta na kusema hewa chafu, mbona hapa pananuka pachafu, inatokana na bioanuwai. Dawa tunazotumia mahospitali, pamoja na kwamba tunaona ni kidonge, hivi vidonge vingi vinatengenezwa kutokana na mimea ya bioanuwai. Na mfano karatani au virusi vya ukimwi vile vile, dawa zake zinatokana pia na bioanuwai. Kwa hiyo kama hatutaiangalia bioanuwai, tutakuwa hatuna dawa. Tukiugua tunaenda wapi? Kwa hiyo tusinywe kidonge tukafikiri ni kidonge cheupe, ni pinki. Huko ndani sehemu kubwa inatokana na bioanuwai. Na hivi ni vitu tunavyohitaji katika maisha yetu. Pia tunajua hasa katika nchi zilizoendelea, sehemu kubwa inayopatia vijana na watu wote kazi ni kilimo, ni uvuvi. Na kama ni hivyo, ina maana kilimo kiwe bora, uvuvi uwe bora, ili pia na watu waweze kuendelea kupata kazi, tuweze kupata chakula, milima iweze kutupatia maji, mvua iweze kuendelea kunyesha. Hivi vyote vikikosekana, ina maana ndio tunazungumza pia ni njaa. Na shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM leo limetoa takwimu za kwanza zinazopatikana hadharani zikiunganisha maelezo mafupi ya waathirika wa uhalifu wa usafirishaji haramu wa binadamu, huku zikihifadhi wasifu na faragha ya manusura. IOM inasema upatikanaji wa takwimu hizo umewezeshwa na teknolojia ya hali ya juu iliyotengenezwa kwa ushirikiano na utafiti wa kampuni ya teknolojia ya Microsoft, na zinatoa taarifa za moja kwa moja kuhusu uhusiano uliopo kati ya waathirika na wahalifu, ambapo asili ya uhusiano huo ni chanzo muhimu cha kuweza kuwasaidia waathirika na kuwashitaki wahalifu. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na tafadhali mtazamaji wetu, ni kwamba kwa undani zaidi wa mahojiano na Elizabeth Mrema, katibu mtendaji wa CBD, usikose mada kwa kina ya Jumanne wiki ijayo. Basi hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na tutakwenda Zanzibar kupata ufafanuzi wa mkosa titi la mama hata lambwa hulamwa. Salia papo hapo tafadhali. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Ugonjwa wa COVID-19 ulipotangazwa na shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO kuwa ni janga la afya ya dunia mwezi Januari mwaka 2020, watu wengi hawakutarajia kile ambacho kingalifuatia baada ya hapo, kuanzia athari kiafya, kiuchumi na kijamii. Kama takwimu za Umoja Mataifa zinavyoonyesha kuwa mamilioni ya watu walipoteza ajira zao na biashara kufungwa au kudorora. Irene Pallangyo, mjasiriamali kutoka mkoa wa Arusha nchini Tanzania, alikuwa ni miongoni mwa waliomo kwenye takwimu hizo. Bi Pallangyo akihojiwa na Assumpta Massoi wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa hivi karibuni alipokuwa ziarani nchini Marekani kikazi, anaelezea alivyojijengea mnepo sambamba na kuanzisha kampuni ya kupeleka watalii mbugani, huku wakizingatia wito wa Umoja wa Mataifa wa utalii endelevu na uhifadhi wa mazingira. Mimi nilipomaliza chuo niliajiriwa kwenye kampuni ya sola, na nilifanya pale kwa miaka karibu 6. Na katika kufanya kwangu kazi nilikuwa natamani muda wote, yani nifanye kitu kingine ambacho kingeniongezea kipato zaidi. Kwa sababu kwenye familia ambayo nimetoka kuna sio familia, yani sikutoka kwenye familia yenye maisha ya juu. Nitoka kwenye familia yenye maisha naweza kusema ya chini. Kwa hiyo ni wakati nakuwa sikutamani kuishi yale maisha ambayo tuliishi nyumbani. Kwa hiyo nilitamani kupata kitu kingine ambacho kingenisaidia mimi kupandisha uchumi wangu pamoja na watu ambao wananizunguka. Kwa hiyo ndipo wazo la kuanzisha kampuni ya utalii lilipokuja, na nikaamua kuanza wakati nikiwa kazini. Nilifanya kwa mwaka mmoja ndipo corona ikaanza. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi corona imepungua, au tuseme inaendelea lakini kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo sasa hivi biashara imerudi na tumeanza tena kufanya. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kitu ambacho kilinivuta mimi kufanya. Na niseme pia nilikuwa napenda, kwa sababu nilikuwa naona vijana wenzangu, wakina mama wengine pia walikuwa wanafanya. Kwa hiyo na mimi nikasema kwa nini nisifanye. Kwa hiyo ndipo hapo tu nikaamua ngoja na mimi nifanye. Kwa hiyo na mimi ninaona kweli kuna mabadiliko makubwa, tofauti na nilipokuwa nafanya nimeajiriwa, na sasa hivi nafanya kazi zangu mwenyewe za kuleta wageni. Ninaona kiukweli kuna mabadiliko makubwa kwenye uchumi wangu na kwenye maendeleo ya jamii yangu inayonizunguka. Hongera sana kwa uthubutu wa Irene. Lakini hapa tunataka kujua, umesema umeona mabadiliko. Mabadiliko yapi? Kwa mfano mboga ilibadilika au uliweza kufanya nini? Yaani mtu aweze kufahamu mabadiliko yapi aone kabla na sasa. Sawa. Sasa wakati mimi ninafanya kazi, labda nilikuwa naweza kupeleka watoto shule za kawaida. Au nilikuwa labda nina mawazo ya kupeleka watoto shule za kawaida ambazo ni shule za government schools. Lakini kwa sasa hivi ninaweza kupeleka watoto kwenye shule za private schools. Ninaweza kuwalipia ada na kuwapa mahitaji yao mengine ya kawaida. Pia ninaweza kujinunulia gari, ninaweza kuishi kwenye nyumba ya kawaida, kujenga nyumba ya kawaida ambayo naweza nikaishi. Kwa hiyo kiukweli kuna mabadiliko makubwa tofauti na mwanzo na sasa hivi. Nizungumzie kwamba baada ya kuanza kuwa unafanya kazi, ukaamua sasa pia uanzishe kampuni. Umeanzisha kampuni yako papo corona hiyo. Ndio. Hali ilikuwaje?
Kwa kweli hali ilikuwa mbaya. Kusema ukweli na ukizingatia kipindi hicho kazi nilikuwa sina na familia na watoto wawili. Kiukweli maisha yalikuwa magumu. Lakini nilianzisha biashara ya kuuza vitu vidogo vidogo. Nilikuwa nauza pochi online kwenye WhatsApp ndio, kwenye mtandao. Nilikuwa ninaagiza vitu kutoka Dar es Salaam vinakuja Arusha, watu wanachagua, wananunua hivyo. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa muda wote ambao nilikuwa sina kazi na corona ilipokuwa imekuja. Kwa hiyo corona ilivorudi ninaendelea ndio kufanya, lakini sio kwa ukubwa ule ambao nilikuwa nafanya mwanzoni. Lakini kitu gani sasa umejifunza cha kufanya kwamba sasa ujue kwamba kama changamoto nyingine kama hii kitokea nitafanya? Yaani wanasema mnepo. Yes. Kwamba kitu gani umejifunza ili sasa, kwa sababu huwezi kujua hali inabadilika wakati wote. Kitu ambacho nimejifunza na mtu yote anatakiwa akijue na afanye ni kwamba usiweke mayai yote kwenye kikapu kimoja. Yaani kwamba kama una biashara yako unafanya au kuna kazi umeajiriwa, jitahidi uwe na kitu kingine cha pembeni, kwa sababu unaweza ukawa na tuseme sehemu ya watu kula, kikatokea mlipuko wa kipindupindu, at least uwe na shamba unalima. Kama unalima shambani unapeleka kwenye sehemu yako ya watu kula, unapeleka ba mahindi. Kwa hiyo hakikisha kwamba pale ambapo sehemu unapeleka ya watu kwenda kula pakiharibika, labda kuna kipindupindu, hakikisha kwamba shambani unaweza kutoa mazao ukauza sokoni. Yaani kwamba mtu uwe na kitu kingine cha kufanya tofauti na kile ambacho ni kazi yako kuu. Swala la utalii ni jambo ambalo Umoja wa Mataifa inalitambua sana, hasa kama unaona kama wewe ni kijana, ni katika masuala pia kuwezesha kupata kipato. Kwa Tanzania, utalii ambao mnaofanya ni utalii ambao ni endelevu au si endelevu? Yaani endelevu kama na kwamba mnafanya ili muweze kulinda mazingira. Asante. Utalii ambao sisi tunafanya ni utalii endelevu ambao tunatamani kama tulivyoukuta uendelee kuwepo. Kwa hiyo tunajitahidi kadri tunavyoweza kutunza mazingira. Wakati tunapokuwa watalii wanapokuwa mbugani, tunawahimiza mara kwa mara kutokutupa chupa wala kutokufanya vitendo vyovyote ambao vitaathiri mazingira na wanyama ambao wako mbugani. Kwa hiyo hata wakati tunapowapokea uwanja wa ndege wanapofika, tunapowapa maelekezo ya mwanzo, tunawapa briefing yote, maelezo yale ya mwanzo, kuwaelekeza kwamba wanapokuwa mbugani nini wanachotakiwa kufanya na nini ambacho hawatakiwi kufanya. Sana sana kama kwenye kutupa chupa, kwenye kutupa mifuko ya plastiki, kwenye labda kulisha wanyama, kwa vitu vyote hivyo tunawaambia kabla hawajaanza safari kwenda mbugani. Shukrani sana Assumpta Massoi, na zaidi kwako Irene Pallangyo, na tunakutakia kila laheri katika uzingatiaji wa utalii wenye kujali mazingira. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na tunakwenda Zanzibar nchini Tanzania kwake Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar Bakiza, akichambua methali mkosa titi la mama hata la mbwa hulamwa. Mkosa titi la mama hata la mbwa hulamwa. Bila shaka titi tunajua kama ni ziwa, na mama tunajua ni mtu ambaye anasaidia sana katika maisha, kwa sababu ndiye ambaye anampa mtoto maziwa, anamnyonyesha ili aweze kuwa mtoto bora, mtoto mwenye afya. Lakini tunaposema hata la mbwa hulamwa, mtu akikosa pahali ambapo panamsababishia apate furaha, apate matunzo, basi hata akipata pale padogo ambapo pengine unahisi kama hapastahiki, basi pia hufarajika. Kwa hiyo mtu anayekosa titi la mama, hata akipata titi la mtu yoyote hapa, mbwa sio lazima mbwa, mtu yoyote hata kama ana hadhi ya chini, lakini akimpa yale manufaa yake anafaidika. Ama hakika mkosa titi la mama hata la mbwa hulamwa. Asante sana Dr. Mwanahija kwa uchambuzi huo, na kama ulivyosema wahenga, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi kwa leo, tukutane tena Jumanne ijayo kwa mada kwa kina na kujifunza lugha ya Kiswahili. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda. Ninakutakia amani na kwaheri kutoka New York. Thank you.